And I want to state, if the investigating agencies from Nairobi, they can go to Yaya, check the Kisii politicians who are seated in Yaya, planning to cause chaos on Saturday here. Kwa hivyo, tunaomba mtu yoyote, rais atakuja yes Saturday hapa, tunataka watu wakuwe na amani, vile amani imekuwa hapa. Kwa sababu tafanya yu mkutano hapo uwanjani. We are not expecting mtu atoke nje alete fujo kwa mkutano ya kanisa. Nasikia wameapa, wamesema Saturday ndio wataonyesha rais kwamba Simba ni sio mtu. Nataka niseme mimi ni mtu ambaye ni gavana wa Kisii. Wangoje. Tufanye mkutano ya Saturday bila incident yoyote. Vile tumefanya leo. Hakuna JSU hapa. Askari polisi wako wachache. Watu wako na amani. Wamepoa. Hakuna shughuli nyingi. We expect the president akija. Tuombe yeye maendeleo. Hii barabara tumeongea ya Kisii Isbania. Only a kilometer. Imeharibika watu hawezi pita. Hiyo ndio tunafaa tuombe, tuambie rais kwamba tafadhali mheshimiwa rais, sukuma watu wako watutengenezee barabara ile. Hiyo ndio tunahitaji kuongea, tuulize maendeleo, sio kuja kuonyesha ubabe. Mimi kama baba wa county hii na baba nitakuwa nataka niseme, naomba amani wakati wa Christmas. Bwana account commissioner, tulizika wiki hii kijana ambaye aliuawa pale mjini. Na mzuri leo nielezee hii. Huyu kijana aliuawa kwa sababu ana uhusiano wa karibu na Simba Arati. Na aliuawa na watu ambao